Ma, ijisi jalula. Ijisi mu Zambia, Zambia tatunagore dwepo nzala. Kakoro nzala muliba lungu. Balungu haga inde waga mwambira kwa ambao tijisi tija lima hulatia waga botu. Ima popwe mutaji te export. Nyebo balungu ahuru mende ya numagagaga mwaga ambao tete nijagulia tulijisi chinji maningi. Haga inde waga hibira kusaba ila kutungukrai baby jindi jonse. Na ino mapopwe ya riguli kambo mumashopu tagubusu. Mwamu jana pumwebu jana busu 210. Hena tuonse tulaikwania 210 ya gula sagaria busu barungu. Ibantuwa mjisi mwabaja hanzala. Kambo haga inde HH na haga mwambila kwa amba uti mpopo mutaji te export. Ni mwagai kweza ya device. I think ibu nzala muna muzambia ni ya tanjira. Kambo right now muma shops there is no miumi ugunyina busu barungu. Ibantuwa muzambia valalira bawa hanzala kwa inapotuko ya huja na jagulia. Inye bohumbwa jamba haga indolo haga inde mwambila jintijiruleme. As long as jaswa munga nwewe haga inde jirirongu. Hena ino magubona. Ama alete mapopwe, kumaga ya wala, kumaga amba otete ni mulijisi. Mapopwe manji manji. Vazambia nstabati kwe nzara. Are you sure mwini kwenye tumujisi kutaku nzara? Iba ntu nzara balali la bahu wabona nzara. Takubagia ya guli ya. Ija guli ya tukiaji indijo mwe. Iba nabe subama simbi baba mahule. Iba sangu baba baga bugala la kutako baba. Jane mara utubaulega pame la bana balie. Tulipengete muzambia kuendela na hulu mende ya nuye PF. Balungu na ajamu alira tatamu pagine muzwe mwende. Iji si mwajijaya. Olomuni gaunda chitu waka penga bobu. Gaunda wakale tabu saa atu kwacha. Wakajibu wanaja kajitika rungu na wakali mupatika reo ndia amshua wakali mupatika mbo. Jari jindi jago. Uli mwerele tuturi musama. Ibu tubu saa 200 kwacha. Atu kwacha. Izambia raised hapu baka bola. Babu ajitama riot. Babu kaya mashops. Bajitabuti. Gaunda wakali muntu. Wabantuba wakali mwakali kubayowa. Gaunda wakabu johabusu. Kuzwa atu kwacha. Ino busu this time busu tubura 200 kwacha. Mwama na nyuma kala mwase matako mwamba utu all is well. All is well when people are suffering. Nyomuma anda anumula kutaka mwamba utu siya wanu waga mupama power za kule tamari manji manji. Nga so wanandu tajisi mapawa za kwa kuli siya wani bana tulabatia ni. Tulelewa na bamuja ala mwamba andomu. Ija kuli ya tatujisi. Olo wajane na wakaja na 200 kawa utu ule busu. Ibusu muma shoo putabuko. Na mendilo mbaba kwa amba utibalungwa hunu mende yanu. Amu yuburule mapopo kari yangu mwaka hambira haka inda utumulijisi mapopo manji. Zambia taigo kubanzala. Kambo Zambia right now guli nzala itali ya kusobana. Ha? Guli nzala itali ya kusobana mujisi. Ono mapopo kari yangu mwaka hambira haka inda kwari muli yogwede. Amu ayuburule kambo so tukwa anda busu. Muma shops itagubusu. Mwari lwa balungu kakatata kutijaga. Jagaga kwenda.